GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you're well and good. So subscribe to our channel in order to get a lot of news, a lot of highlights, and a lot of information. Today is big day. There are big match between Orlando Pirates and Mamelodi Sundowns. I think you want to see this game. That's your time. Subscribe, like, and comment in order to be the first one to check this game. Mchezo huu ni moja kati ya mchezo mkubwa sana ambao unasubiriwa kutazamiwa katika ligi kule nchini South Africa. Wengi wanaifahamu kama South Africa Premier League. Mchezo ambao timu ya Orlando Pirates watawakaribisha timu ya Mamelodi Sundowns. Unafahamu wasifu wa timu zote mbili. Timu ya Mamelodi Sundowns ndio timu ambayo inaongoza ligi, lakini pia vile vile inacheza katika klabu bingwa Afrika ambayo inafahamika kama CAF Champions League. Lakini pia vile vile Orlando Pirates pia wanashika nafasi nzuri sana katika lile kombe la CAF Confederation Cup. Sasa mchezo huu inawakutanisha washindani wawili ambao wanafanya vizuri haswa katika michuano mikubwa ambayo inachezeka barani Afrika. Mimi nakukumbusha tu, kama hauja subscribe na unatamani pia kuwa ni miongoni mwa wadau wa mwanzoni kabisa kupata kutazama michezo yetu kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV, wakati wako ni huu, hebu subscribe, like na kucomment ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa wenye kutazama zile live zetu ambazo tunakuwa tunakuletea na highlights zote ambazo zinakuwa zinatokea kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV, kwa sababu huu pia ni miongoni mwa michezo ambayo sisi tunakuletea, yani ile kinaga ubaga upate kutazama ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa linaendelea juu ya mchezo huu ambao timu ya Orlando Pirates itapokuwa inawakaribisha timu ya Mamelodi Sundowns. Sina cha ziada zaidi ya kukwambia subscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, ile mradi linki iweze kukufikia kwa muda mwafaka kabisa. Ebane, ciao. Get out.